mimi sizungumzii hapa makundi yote haya mawili, yana ufafanuzi mrefu, lakini kwa muda mchache huu nitazungumzia man hum khairul bariya, ni kina nani hao wanaoitwa khairul bariya. Hili la sharrul bariya tuliweke kando, lakini Allah akaeleza ulaika hum khairul bariya, hao walio na sifa zilizotanguliwa kutajwa huko nyuma ndio wanaoitwa khairul bariya. Maana ya khairul bariya yani viumbe walio wazuri, viumbe walio bora. Sharrul bariya ni viumbe walio na shari, yani viumbe wabaya. Kwa hiyo pana viumbe wabaya na kuna viumbe wazuri. Sharrul bariya wa khairul bariya. Sasa ili uwe ni miongoni mwa wale wanaoitwa khairul bariya, lazima uwe umekamilisha sifa zifuatazo. Sifa za khairul bariya zilizotajwa katika suratul bayyina. Ili uwe ni katika miongoni mwa khairul bariya, unahitajika uwe umekamilisha sifa saba. Sifa saba ndiyo wewe utaitwa khairul bariya, yani Allah kuita wewe ndiye kiumbe wangu aliye bora uliyekamilisha sifa hizi saba. Sifa ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ataja, innal ladhina amanu, kwanza awe ni yule aliyeamini, mtu mwenye imani. Ili uwe kiumbe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sharti la kwanza uwe na imani. Angalia linapotajwa neno imani, limeenea katika kila itikadi na kila dini mbalimbali. Neno hili lipo, ukienda katika Uyahudi kuna imani, Unasara, Ukristo kuna imani. Kitu unachokiamini katika mambo yasiyoonekana, yani imani ni kitu ulichokiwekea kukiamini licha kwamba hujakiona, inaitwa imani. Anaamini kitu, uwepo wa kitu licha ya kwamba hajakiona. Sasa katika mtazamo wa Kiislamu kuna imani. Imani ya Kiislamu ni tofauti na imani ya Kiyahudi, imani ya Kinasara, imani ya kipagani. Kwa hivyo imani inayokusudiwa hapa, hakika yule aliyeamini. Ukienda Uyahudi, mimi nimeamini. Ukienda katika Unasara, nimeamini. Kila mmoja adai kwamba ameamini, lakini ni imani gani hiyo? Imani zipo nyingi tu. Sasa katika Uislamu inapokusudiwa al-iman, mtu aliyeamini, imani ni vitu sita. Uamini vitu sita. Sasa wewe ndio utaitwa mu'min. Ili uitwe mu'min ni uamini vitu sita. Kwanza al-imanu billahi, umuamini Allah, yani umuamini kihakika Mungu yupo licha ya kwamba hujamuona. Wanazuoni wa somo la tauhidi
walieleza imani haitoshelezi kutamka tu ya kwamba mimi namuamini Mungu yupo. Haitoshi hivyo. Ni kwamba ufatilizie imani hile kivitendo. Vitendo vyako ndivyo vitakavyoonesha kwamba kweli huyu anamuamini Mungu. Anaamini ya kwamba Allah yupo. Ndio maana wakasema huwezi ukampata mu'min anamuasi Mungu. Kabisa unaamini uwepo wa Mungu, kisha unafanya hivyo, bado hujaamini. Wala wakasema huwezi ukampata mtu anayemuamini Mungu basi anamuasi Mungu. Kule kumuasi Mungu ni kutokumuamini na kutoamini uwepo wake. Kwa hivyo haitoshi tu ya kwamba we unaamini Mungu yupo kimdomo kwa kutamka. Vitendo vyako vitadhihirisha kwamba wewe kweli unamuamini Mungu na kwamba Mungu yupo anakuona. Wakaeleza kwamba yule aliyejaza imani hiyo katika moyo wake, basi kila anapotaka kutekeleza dhambi ukumbuka kwamba Mungu ananiona hapa, akaacha lile dhambi. Lakini wale wanaotekeleza kwamba wanaamini Mungu hayupo, kwa hivyo haonekani. Yastaghfuna minan nasi, kwa hivyo wao wanatafuta kujificha kwa watu, yani watu wasiwaone ili watekeleze yale maasi, lakini hawaamini kwamba Mungu anawaona. Kwa hivyo imani, ili uwe mu'min lazima ukamilishe imani sita. Imani ya kwanza al-imanu billahi, numuamini Allah wa malaikatihi, na uamini uwepo wa malaika kwa sifa zao zilizotajwa katika Qur'ani ya kwamba ni viumbe la ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Mungu kwa yale aliyoamrisha na wanatekeleza walioamrishwa. Ya tatu ni kuamini mitume wa Mungu, usiwabague mitume, uamini mitume wote ya kwamba walileta ujumbe wa haki na ya kwamba ni wa kweli katika yale walioyaeleza, na pasi kuwaasi katika yale walioyaamrisha. Imani nyingine ni kuamini vitabu vyote vya Mungu, Taurati, Injili na Zaburi na Qur'ani, pasi na kuvibagua, la nufarriq, hakuna kutofautisha ya kwamba tunaamini hichi, hiki hatuamini. Tunaamini mitume hawa na hawa hatuwaamini. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, msitafautishe kati ya mitume wa Mungu, mkawa mnaamini baadhi, wengine mnawakataa, hawa hatuwaamini. Tuamini Allah, tuamini mitume malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, na kuamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho ya kwamba kifo kipo, adhabu ya kabri ipo, ufufuo upo, mahakama ya Mungu siku ya kiyama ipo, pepo ipo na moto upo. Hiyo ndio mjumuiko wa imani ya siku ya mwisho. Ya sita ni kuamini shari na kheri zilizopo hapa duniani, ya kwamba kadari yote na mipangilio yote aliyopanga yanayokupata yametoka kwa Allah, yaliyokukosa yametoka kwa Allah subhanahu. Kwa hivyo Muislamu asibabaike na kusikitika anapopitwa na jambo, aseme qadarallah, ya kwamba hivi ndivyo Mungu alivyopangilia. Ya kwamba Muislamu akubaliane na mipango ya Mungu, anapopatwa na mtihani aukubali mtihani ule, ya kwamba Allah anamtahidi, anampa mtihani ule, kwa hivyo asifeli katika huo mtihani. Imani ya Muislamu imejengeka hivyo, kila shari inayompata anajua imetoka kwake na kheri inayompata imetoka kwake.
lakini Allah haegemezewi shari, bali anaegemezewa khairi, ingawa shari pia inatoka kwake katika mtazamo wetu, lakini Allah haleti shari. Hili neno huenda labda likawa linawachanganya wengi, ya kwamba Allah haleti shari. Katika mtazamo wako wewe ndio unasema ni shari, lakini kwa Allah haiwi ni shari. Ma asabaka min hasana, Allah asema katika Qur'ani, ma asabaka min hasana, jambo lolote zuri linalokupata, famin Allah, hili limetoka kwa Allah. Wa ma asabaka min sayyi'a, na baya lolote linalokupata, famin indika, hili limetoka kwako, usiniegemezee mimi. Aya nyingine ya kwamba wa ma asabakum min musibatin famima kasabat aydikum, misiba yoyote inayokupateni ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa kwa mikono yenu. Asiegemezee Allah, lakini washarru minhu, ingawa imetoka kwake. Tuliwahi kutoa mfano, baba anapomtandika yule mtoto, katika mtazamo wa mtoto yale maumivu anayopata kwake anaona ni shari, anaonewa, lakini kwa huyo anayemchapa baba, kwake si shari, anamrekebisha. Hivi ndivyo ilivyo, kichapo kimetoka kwa baba. Mwizi anapokuwa anapigwa huona ni shari, anafanyiwa shari, lakini wale wanaopiga kwao si shari, wanarekebisha. Kwa hivyo lolote linalokupata la msiba na nini na nini, usiona ishari kwako, lakini kwa Mungu ndio marekebisho. Hiyo ndio imani ya kuamini kadari aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ili uwe katika miongoni mwa khairul baria, sharti la kwanza uwe ni mu'min, imani iliyokamilisha vigezo sita. Khairul baria, sifa ya pili, waamilu salihat, kisha watekeleze yaliyo mema. Utekeleze yaliyo mema, bimaana ujiepushe na yale maovu. Sifa ya tatu ili uwe miongoni mwa khairul baria ni ibadatullah, kumwabudu Allah. Wale khairul baria wao wanamwabudu Allah, ibada, wamo katika mambo ya kiibada. Sasa msimamishe Muislamu, muulize ibada ni nini? Ibada ni nini? Ma huwa al-ibada? Kila mmoja adai afanya ibada. Myahudi, mimi nenda ibadani, tufanya ibada. Ibada, ibada ni nini? Ni kuswali, ndio ibada. Ibada swala ni maombi, dua ni dua, ni kipengee katika ibada. Ibada ni vitu vingi sana, ndio maana wanazuoni walipoeleza definition ya ibada, taarifu ya ibada, walisema al-ibada ismu jami', ibada ni jina linalokusanya vitu vingi. Likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, ibada ni jina linalokusanya kila jambo ambalo Mungu analipenda na anaridhia. Min al-aqwali, katika maneno, wal-af'ali, na katika vitendo. Dhahiraha, yaliyo dhahiri. Wabatinaha, na yaliyo shahiri, yaliyo jificha. Hii ndio maana ya ibada, kila jambo ambalo Mungu analipenda, yani ukifanya hivi Mungu analipenda, ni ibada. Kila jambo unalolifanya kwa muonekano wake ni kwamba Mungu analipenda, basi inaitwa ibada, liwe lilokuwalo, ingawa ikawa Mungu analipenda na analiridhia, basi inaitwa ibada. Kusoma Qur'ani Mungu apenda, naam, ni ibada.
kila jambo unalolifanya likawa linapendeza kwa Mungu. Umeona mwiba njiani, ukaotoa ule mwiba njiani, Mungu apenda? Naam, ni ibada. Kwa ibada ni jina linalokusanya mjumuiko wa mambo mengi. Madamu tu awe Allah analipenda, analiridhia, iwe ni kivitendo, iwe ni kimaneno, ukatamka maneno ya ukweli, Mungu apenda? Naam, ni ibada. Yawe yako dhahiri au yamejificha, maadamu Mungu apenda, ni ibada. Sasa ndio maana utaona katika sura hiyo, wama umiru illa liyabudullaha. Mitume walipokuja wakaja hapa duniani, lengo lao kubwa ilikuwa ni kuamrisha wanadamu wamwabudu Allah, wamtekelezee Allah kila yaliyo mazuri anayoyapenda yeye. Kwa hivyo yule ambaye anaitwa khairul bariya alimwamini Mungu na anamwabudu Mungu, ibada. Kwa hivyo kufunga ni ibada, kuswali ni ibada, kuhiji ni ibada, kuchinja ni ibada, kusema maneno ya kweli ni ibada. Ibada mambo mengi. Kwa hivyo muumini, imani ya kwanza al-ibada, al-amal kutekeleza, ya tatu al-ibada, la nne khairul bariya wanapokuwa wanafanya mambo yao, wanafanya mukhlisina lahudina, wanamtakasia yeye, yani wanamtakasia Mungu dini yake. Yani mukhlisina maana yake ikhlas, kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Na hapa pana uzito kwa wengi. Wengi wao wanapokuwa wanafanya mambo ya khairati ufanya ili waonekane kwa watu. Na pia maana ya ikhlasi ni kutia nia kila unalofanya katika mambo ya kiibada. Kuna watu wanafanya ibada lakini hawatii nia. Usipotia nia, mbona unaambulia patupu tu? Yaani wewe utoke huko unakotoka, uchukue masafu, tayari unaanza kusoma bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, utii nia yoyote? Innamal a'malu binniyat, amali yote unayoifanya tanguliza nia. Usipotia nia unatoka pale habaa manthura. Kwa hivyo ikiwa umekuja wataka kusoma Qur'ani, tia nia ya kupata thawabu, tia nia ya kupata thawabu. Sikwambii utamke ya kwamba ya Allah nasoma hii Qur'ani nipate thawabu. Nuia katika moyo wako. Na pia we unaona hata ule usomaji wa Qur'ani. Kwa mfano mimi nije hapa, nichukue mashaf, ninuie katika moyo wangu, ya Allah, kisomo hichi ninachokisoma thawabu zake zimfikie fulani aliyekufa. Nikasoma Qur'ani kwa nia hiyo ya kwamba thawabu zake zimwendee babu yangu aliyekufa, basi thawabu zitamfikia huko. Kwa sababu unasoma Qur'ani kwa nia na umetia nia thawabu ziende kule, kwa hivyo zitaenda huko. Hata yule anayekwenda hija ataka kumhijia fulani ambaye labda hakuwa na uwezo wa kuhiji, alikuwa na uwezo wa kuhiji lakini akafa. Sasa labda kwa niaba ya mtu fulani anaenda kuhiji. Kwa hiyo akifika kule anatia nia, lazima utie nia ili ijulikaniwe wewe unamhijia fulani au ni hija yako. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kule hija, alimsikia bwana mmoja akihirimia, akitia nia ya hija, labbaik allahumma labbaik an shubruma,
akataja jina pale shukruma, yani ya Allah anatia nia ya kumhijia shukruma. Mtume asikia bwana ataka atia nia ya kumhijia shukruma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bwana, wa mashukruma, huyu shukruma unayemtaja hapa ni nani? Akasema ni babangu, alikufa kabla ya kuhiji, kwa hiyo nimekuja kumhijia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ahajajta, wewe ushawahi kuhiji au ndio hija yako ya kwanza hii? Akasema sijawahi kuhiji, ndio hija yangu ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hij an nafsika thumma hij an shukruma, hiji kwanza wewe, kwanza hiji wewe, alafu mwaka unaokuja muhijie huyo shukruma, usimuhijie mtu wakati wewe mwenyewe hujahiji. Na ndio sheria hivi. Kwa hivyo hapo inaonesha ya kwamba inatakiwa kama unafanya ibada kwa ajili ya mtu fulani, yani kama unataka kutoa sadaka au kumwinia, lazima utie nia kwa kumtaja yule mtu. Hata wewe unayechinja, unaona hata hii kichinjo cha Eidul Adha wataka kuchinja, unaweza ukawajumuisha waliokufa katika kichinjo kile, nao thawabu pia zitawafikia. Ukisoma vitabu vile vinavyozungumzia watu waliokufa na maisha ya kaburini, inaelezwa kwamba wale wafu uletewa sadaka, sadaka inayotajwa fulani bin fulani, hii ni sadaka yako inayotoka kwa fulani bin fulani, umeletewa. Kwa hivyo maiti ile inakabidhiwa sadaka. Sasa kuna maiti nyingine zimekaa maskini, haziletewi sadaka, wasikia tu fulani kaletewa, fulani kaletewa, fulani mpaka yule babu labda mimi nilisaulika na nilizaa watoto, hakuna anayenikumbuka, watu wako katika vikao huko siasa ukumbuke. Lakini walio wema hawawasahau waliotangulia. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanapoomba dua pia wanawajumuisha wenzao, haombi dua tu yeye peke yake. Allah aeleza katika Qur'an, wale walio wazuri ni wale wanaosema rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na pia hao ndugu zetu waliotutangulia huko. Kwa unawajumuisha pia katika dua zinawafikia, katika sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichinja kichinjo chake siku ya Idi alikuwa akisema bismillahi Allahu akbar, Allahu akbar, bismillahi Allahumma hadha laka, hadha minka wa laka, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti wa an ummati man lam yadhahi. Alikuwa akitia nia hiyo, ya Allah, mnyama huyu ametoka kwako, lakini natia nia nachinja kwa ajili yangu, wa an ahli baiti, pia kwa niaba ya familia yangu, wajumuishe katika thawabu zake, na pia kwa kila Muislamu ambaye hakujaliwa kuchinja pia mjumuishe katika kichinjo hichi. Dua iliyothibiti. Kwa hiyo Allah atafanya hivyo kutokamana na nia uliyoiweka. Innamal a'malu binniyati, kila kitendo kinaangaliwa nia, nia. Nani Allah peke yake ndiye anaangalia nia. Sisi wanadamu tutakuhukumu dhahiri, vile tunavyokuona tutakuhukumu hivyo, yaliyo ndani Allah ndiye anayejua. Tukikuona hivi tutasema ah, fulani yuko hivi, lakini yaliyo ndani Allah ndiye atakabaki kujua. Tukikuona wewe unatoka ba
umeshika pombe nini, chupa za pombe, kutokamana na muonekano utasema ah, huyu apenda huko, kutokamana vile uli. Lakini Allah ndiye anayejua, sababu uwezi ukajua labda mwenyewe amebeba anda kuzibwaga huko. Sasa Allah ndiye anayejua moyoni, atamhukumu hivyo, sisi tutamhukumu dhahiri. Sasa ya kwamba Muislamu afungamanike na ibada na pia awe anatia nia kwa kila anachokifanya. Umekuja unasoma Qur'ani, kabla ya kusoma tia nia ya kupata thawabu. Usije ukafungua msafu, acha nikae nisome Qur'an, bismillahirrahmanirrahim. Uenda wengi tafanya hivi. Kwa hiyo tia nia, ukitaka jumuisha kisomo kile upate thawabu wewe na pia wale waliotangulia katika baba zako, babu zako, itawafikia sadaka ile. Kwa hivyo hakikisha unapofanya ibada, fanya kwa ajili ya Allah. Huyo ndio khairul bariya. Hawafanyi kutoa sadaka sio aonekane na watu, kama aswali aonekane khamsa salawati huyu. Usifanye mambo kwa ajili ya kutaka kuonekana kwa watu. Fanya kwa ajili ya Allah, wewe utakuwa ni miongoni mwa khairul bariya. Hunafaa, hunafaa, khairul bariya wao ni hunafaa. Uhanafia unaitwa alhanafia, alhanafia, uhanafia ambao ni jamu hunafaa, sababu hunafaa ni jamu, ni wingi, umoja wake ni hanifa, hanifa muslima, hanifa muslima. Hunafaa maana yake wameachana na mila potofu, imani potofu au potofu, wameachana na mila potofu, wakafata mila ya Ibrahim. Ndio maana ya hunafaa, ya kwamba khairul bariya wameacha mila zote, wamefata mila za Ibrahim. Na hapa ndipo palipo na kazi, mtu kuacha mila, acha umila. Sisi bana kikwetu sisi wako hivyo, mtu Muislamu anaambiwa hivi, lakini wao wanafata bana, sisi katika tamaduni zetu, sisi katika mila yetu, hivyo ndivyo walivyo. Sasa Muislamu anatakiwa aache mila zote, sio bana tunaenda sehemu tunapeleka posa, anambia ah, wajua sisi katika tamaduni zetu ah, bana tufuateni ah, ah, mwacha mila ni mtumwa. Tuambiwa hivi, mwacha mila ni mtumwa, yaani mtumwa slave yule, yeye ndio mwacha, kwa sababu uchukuliwa yule mtumwa akaenda akauzwa mbali huko. Sasa akiwa kule hawezi akafata mila yake. Wale watumwa walichukuliwa wakapelekwa Uarabuni au wakapelekwa wapi, Amerika huko. Wakifika kule hawafanyi tamaduni zao, hawafanyi mila zao, kwa sababu yeye anaenda kutumishwa kule. Kwa hiyo yeye aliacha mila, hayumo. Kwa hiyo kila mwacha mila ni mtumwa, usema hivi. Lakini sivyo hivyo katika Uislamu. Katika Uislamu tumeambiwa sisi tuwe ni hunafaa, tuache mila potofu, tufate mila ya Ibrahim. Wattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Ibrahim hanifa, acheni mila potofu. Lakini ukirudi katika mafundisho ya wanazuoni, wajua Uislamu ulipokuja pale Maka, Waarabu walikuwa na tamaduni zao na mila zao. Hapa inabidi nibainishe, sio kila la mila basi linapingwa. Qur'ani iliwafikiana na mila za baadhi ya Waarabu endapo zina zilizo sahihi. Kuna mila hazipingi dini. Kwa hivyo hukatazi wewe kufata mila madamu tu hayo maneno au mila ile haiendi kinyume na dini. Kuna baadhi ya mila ukiangalia mafundisho yao yanafanana na mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Kwa hiyo hatupingi itikadi za mila zote kiujumla. Kuna mengine mazuri mazuri yatafuata, lakini yale yanayokwenda kinyume na dini Muislamu hataki kufuata hivyo. Kwa hivyo wewe unapokuwa katika Uislamu, achana na umila. Umila pia unaenda kiutaifa, kiukabila. Ni maana kabila langu hili, kujifaharisha na kiukabila ndio linakatazwa hilo. Watu wote wawe hunafaa. Hayo majina, makabila, utaifa, yote haya yamewekwa watu litaarafu, watu wajuane, wewe ni fulani, wewe ni fulani basi. Lakini aliye bora kwa Allah ni yule mchaji. Kwa hiyo uwezi ukampata mtu ana imani kisha anajigamba na kuona wenzake hawana maana, kwa kuwa yeye ni kabila fulani, ni urangi na ule umini sijui unini utaifa. Muislamu au mtu mwenye imani hawi hivyo. Yeye ameweka umila, mambo yote ameweka kando, hata katika kuozesha kwake. Mwingine ni mwenzangu, kabila letu huyu, sisi katika sisi Waarabu hatuozeshi hawa. Yaani pia anaweka katika umila huu, bado hujakuwa hanifan muslima. Kwa hivyo hunafaa ni Muislamu kuacha mila yoyote, maadamu ni mila potofu, basi waacha mila hile, shikilia mila ya Ibrahim. Sio guu moja liko huku, guu lengine liko huku. Uislamu tayari ulikishakamilika na kila jambo. Lakini kwa masikitiko makubwa, mimi hata nimegundua kwamba hata hii mirathi hii kumbe inagawanywa kimila mila, haigawanywi ki Hanafia. Hiyo swala la mirathi Allah alitambua kwamba watu watagombana, anawajua viumbe wake. Kwa hivyo Allah mwenyewe ndiye aliyegawanya ile mirathi. Mtoto atachukua kiwango fulani, baba atachukua hichi, mama atachukua hichi, viwango vyote vishaeko. Lakini Muislamu anaacha mila hiyo na badala yake anafuata mila nyingine. Bwana mmoja kabisa, yafika wakati wa mirathi, yule mume aliyokufa alikuwa na wake wenza, sijui wanaletwa pale wote wana watoto, kuna aliacha nyumba kadhaa. Asema sasa hii mali tutaigawanya, na naye mwenyewe msomi, lakini sasa kuna kugawanya kimila, kitamaduni, na kuna kugawanya kiislamu. Kwa hivyo mimi nitagawanya kimila, kwa sababu nikigawanya kiislamu kuna wengi watalia hapa. Asema kuna wengi watalia, nikigawanya kiislamu wengi mtalia hapa, haswa nyinyi wanawake. Kwa hivyo mimi nitagawanya kimila, kwa sababu wajua, mfano mume amekufa akaacha nyumba, ile nyumba kuna ameacha mkewe huyu na ana watoto. Mke yule labda ameishi naye miaka 20. Sasa dini inaeleza mume akifa akaacha mke, fungu la mke katika nyumba ile ni thumuni. Thumuni sehemu ya nane, madamu watoto wapo. Kama watoto hawapo ndio atapata robo. Kwa hivyo fungu la mama katika fungu la mke katika ile nyumba ni thumuni tu. Bimaana mke yule anahitajika kuondoka, ile nyumba iuzwe apate thumuni sehemu ya nane. Kwa hivyo yule mke katika mtazamo huu ataona anadhulumika. Naishi hapa miaka yote, leo naambiwa niondoke nitafute maisha, mpewe thumuni. Haya, ana wake labda watatu ni wanne. Sio eti kila mke atapewa thumuni. Hiyo thumuni moja watajumuika wote, wake wane wote wagawanye hiyo thumuni moja.
Kwa mfano labda ameacha laki nane. Laki nane. Kwa hiyo thumuni ya laki nane ni laki moja. Au ngapi? Thumuni yake ni laki moja. Kwa hivyo hii thumuni ambayo ni laki moja kati ya laki nane, kwa laki nane wewe mnyi mna laki moja, kama ana wake wawili ni watatu, ni hiyo hiyo laki moja. Fahum shuraka, wote watashirikiana katika hiyo moja, kila mmoja akatafute maisha yake. Kama ni nyumba itaangaliwa, kama itapigwa itatathminiwa thamani yake ni kadhaa. Aba na wewe mke, hii nyumba thamani yake ni laki nane. Kwa hivyo kwa mfano tu ni laki nane, kwa hivyo tunakupa laki moja ondoka, yaani fungu lako tunakupa, au nyumba iuzwe igawanywe yeye apate laki moja. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa watu huona tukifata mila ya kidini katika urithi, tunaona wengine watalia, wengine watafurahika. Kwa hivyo wao wanatupilia mbali mila ya dini katika upande wa mirathi, na badala yake wakafata mila, wakasema hapa lazima tugawanye sawa sawa. Kwa hivyo wewe mke utabakia katika ile nyumba ya mumeo, lakini siku ile ukiolewa utatoka. Siku ile ukiolewa ukipata mume utaondoka. Yaani wanawake wamekuwa wanatatizika haswa mume anapokufa. Kuna wengine wakaja kaka wa mume wakamfurusha pale, toka, mahusiano yetu na yako ilikuwa kwa ajili ya kaka yetu, naye kashakufa, kwa hiyo unasubiri nini? Wanamfurusha. Sasa mke ndio kana kwamba anafunguka masikio, macho yafunguka, anajikuta sasa amedhalilika, ndio anaanza tena maisha mapya, hajui anzie wapi. Ndio maana ilikuwa tafundishwa kwamba usiishi maisha ya kumtegemea mtu. Tuliwaeleza kule, wapo vijana wa barobaro bado wanamtegemea baba. Baba yupo, siku ile akifa utakiona. Kwa hiyo usiishi maisha ya kumtegemea mtu fulani, kwa sababu akiondoka utatatizika sana. Pia wako wanawake ambao wako katika ndoa, wao waishi kumtegemea mume, hawaoni chochote isipokuwa mume. Ni kweli mume ana pesa na amemjengea kila kitu. Sasa usifungike macho, siku ile akijaondoka huyo akafa na ndugu zake wakaja sasa, au sijua utakuja ondoshwa hapo bodi baadaye. Sasa ndio masikio yanafunguka, macho yanaona, unajikuta unatatizika. Ulikuwa maisha mazuri, lakini sasa ulikuwa mtegemea sana yule. Kwa hivyo kuwa na plani B. Je, huyu akifa mimi nitakuwa katika hali gani? Kwa hivyo lazima unaishi kumtegemea, ishi na huku ukiangalia ipo siku ataondoka. Je, akiondoka mimi nitafanya nini? Kwa hivyo barobaro asiwe ni barobaro tu, bado yeye baba mama mpita nini, mama kuna nini? Hebu fanya pia mchakato wako wa kujiangalia, kujikimu wewe binafsi, usije ukatatizika baadaye. Almuhimu, leo mambo yako hivi, watu wanadai kwamba wao ni Waislamu, wanafata mila ya Kiislamu, lakini inapofika sehemu fulani hapa lazima tufate hivi. Katika mirathi, katika kuozesha, hizo utangulizi wa ndoa, khitba, posa zile nyingi zinapelekwa kikabila. Mwenda sehemu tutolewa listi, angalia huyu ni dada yake aliyetanguliwa kuolewa, angalia. Hii ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo utaratibu wao, sema dada yake wa mwanzo aliolewa hivyo, kwa hivyo hii hapa listi yake. Kwa hiyo atakao pili pia afate kondo ule ule. Kwa hiyo ukiangalia ni watu Waislamu, lakini wanapoambiwa tufate dini inakuwa tena ni mtihani. Kama vile nilivyoeleza, sehemu moja nimefika tupeleka posa, mimi natangulia sasa kufungua kile kikao, na atanguliza jamanini, sote ni Waislamu,
Kwa hivyo ningelipenda mambo haya yapelekwe Kiislamu. Mzee mmoja anambia, sawa, sasa kama wataka tupeleke Kiislamu, eka 6000 hapo, tuyatoe kimila tuyapeleke Kiislamu. Ikiwa kweli wataka yaende Kiislamu, eka 6000 hapo katika jamii, ili tuyatoe kimila tuyapeleke Kiislamu. Sasa hivi ukiangalia ni Muislamu, lakini ule umila bado ungalipo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna, na wengi wao hawamuamini Allah isipokuwa aghlabu yao wanaingiza na ushirikina. Yani wao wako katika dini lakini ushirikina hawauachi. Wajua maana Mungu kasema jisaidie ndio akusaidie. Kwa hiyo apata zile, anatoka udini anaingia katika hali ya umila. Watu wengi Allah sema, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Watu hawamuamini Mungu isipokuwa waingizemo pia na ushirikina. Ukienda pia katika hawa ndugu zetu Wahindi, aghlabu ya Waislamu lakini wana ule umila fulani humo. Ndio haya yanayozungumzwa. Mtu anamwamini Mungu lakini upande wa umila kuna guu moja liko kule. Sasa ili uwe ni khairul baria, yatakiwa hunafaa, ujiepushe na mila zote potovu na badala yake ufate mila ya Ibrahim. Sifa nyingine, wayukimu salata, wasimamishe swala. Na sifa ya nyingine ya saba, wayutu zaka, na waweze kutoa zaka. Kwa hivyo yule khairul baria ni mtu ambaye aliyemwamini Mungu, akatekeleza yaliyo mema, akafanya ibada na pia akamtakasia yeye Mungu dini, akajiepusha na mila potovu, na akaswali na akatoa zaka. Ulaika hum khairul baria, hawa ndio viumbe walio khairi, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza watu hawa walio na sifa hizo saba, jazaohum inda rabbihim, malipo yao yako mbele ya Mola wao mlezi. Malipo yao ni haya, jannatu adnin, jannatu adnin, Allah atawalipa pepo ya daima. Jannatu adnin, pepo ya daima, yani sio kuwa na kikomo, yani sio hakuna siku jamani ni tokeni pepo imekoma hapa, la, jannatu adnin, pepo ya milele, khalidina fiha tajri min tahtiha al-anhar, ndani yake mnapita mito, khalidina fiha abada, watakaa humo ndani milele, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na Allah amewaridhia, dhalika, hiyo atayapata hayo, liman khashiya rabba, yule aliyemwogopa Mola wake mlezi, Allah atamlipa hayo. Kwa hivyo ili uyapate haya lazima uwe na mambo saba hayo, uwe katika miongoni mwa khairul baria. Angalia hapo Allah asema khalidina fiha abada, watakaa humo ndani milele. Limetumika neno abadan. Abadan ni neno la linalotumika yani milele, hakuna mwisho. Lakini kule nyuma utapata wale sharrul baria, Allah asema khalidina fiha ulaika hum sharrul baria, haikutajwa khalidin wataingia motoni, khalidina fiha hakuna abada. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul baria, huku kule khalidina fiha abada. Sasa huku hakuna abada na kule kuna abada. Wanazuoni wa tafsiri wakaeleza, si mnaona hapo ya kwamba watakaa fi nari jahannama, katika moto wa jahannam, khalidina fiha, watakaa humo milele, hakuna abada. Wakasema hapa pana zingatio ya kwamba mtu anapoingia peponi atakaa humo milele, hatotoka kabisa,
Hakuna ya kwamba sasa umestareheka sasa ya tosha nenda motoni. Ni milele, hakuna kutolewa peponi. Yani aliyefanikiwa kuingia peponi, basi kashafanikiwa, hata utoka tena. Lakini aliyeingia motoni, pana matarajio, ipo siku atakuja tolewa. Ndio maana halikutumika neno abada. Ukisoma katika mafundisho ya dini utapata, wapo watu waovu wataingizwa motoni kwa karne kadhaa, kwa miaka kadhaa, kisha baadaye watatolewa humo, wasafishwe, kisha wataingizwa peponi. Hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, kuna baadhi, kila muovu ataadhibiwa kadiri ya madhambi yake. Yale madhambi yake yakishaisha, bimaana kana kwamba anasafishwa, kisha baadaye ataingia peponi. Kwa hivyo aliyeingia motoni, pana uwezekano ya kutolewa, ima atatolewa kwa kuisha kwa madhambi yake, au atatolewa kwa kutetewa na baadhi ya mitume, au kwa kutetewa na baadhi ya watu wema, ya kwamba Allah anawaambia wale watu wema, haya, wateteeni walioingia motoni, mwingie nao peponi. Hivyo anakuja mtu mwema, anamtetea fulani na fulani na fulani, wanatolewa motoni, wanaingizwa peponi. Kwa hiyo ndio maana walio motoni wana matarajio kuweza kutolewa, japo kwa muda, watolewe waingizwe peponi. Ndio maana halikutumika neno abadan. Ama abadan limetumika peponi, kwamba anaingia peponi hakuna siku atatolewa. Haya ndio ambayo nilitaka kubainisha, ambao khairul baria ni watu walio na sifa hizo saba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Naam.